maandamano ya viongozi wa dini ya Kiislamu na Kikristo jijini Nairobi. We say no to shaitan. We say no to shaitan. Maandamano haya ya mchana yalianza msikiti wa Jamia hadi mahakama ya juu. Mwenyezi Mungu aliweka chombo kinachofaa kwa mume, akaweka chombo kinachofaa kwa mke. Nini cha wasumbua? Ndoa ni mwanamume na mwanamke. Jamaa, mimi nauliza, mwanamke kwa mwanamke kuna starehe gani hapo? Kuna starehe gani hapo? Sababu ya kuandamana ni kupinga uamuzi wa mahakama ya juu ulioruhusu kisheria kusajiliwa kwa makundi ya ushoga na usagaji hapa Kenya. Wanaume kwa wanawake walibeba mabango yanayoashiria msimamo wao kuhusu ndoa za jinsia moja. United States of America, we say no LGBTQ. We are human beings, we have a faith, we have a religion, and we abide by that. So we want to, there's a man and there's a woman, and there's a purpose that God created man and woman. Majaji Smokin Wanjala, Njoki Ndungu na Filomena Mwilu wametakiwa kubatilisha uamuzi wao au wajiuzulu. Majaji wale walirule hii case, muko na mambo matatu. Jambo la kwanza, either mreview your ruling, ama mresign, ama tuwaondoe. Tumuomba rais wetu akae chini na watu wake. Tumempa kura zetu kwa sababu arakibishe mambo muhimu. Ushoga hauna umuhimu, usagaji hauna umuhimu. Akae chini atokeze wazi. Maraisi mashujaa wenzake za nchi jirani wametokeza wazi na kupinga. Mbona huyu watu wamenyamaza nyamaza? Kwa nini watu wamenyamaza nyamaza? Kwa kauli moja wanapinga kabisa mahusiano hayo, wakisema ni tabia ya kigeni ambayo haiambatani na misingi ya dini na desturi za Kiafrika. Nikinukuu Biblia inasema waueni. Nikinukuu Qurani inasema waadhibiwe. Kwa hivyo tunataka kusema hivi, wewe Mwamerika, tunaheshimu the foreign policy between these two countries, but if you love them, if you feel that is their democratic right, wekeni wao kwa ndege, mupeleke Amerika, mufanye ushoga huko. Wito umetolewa kwa mataifa ya kigeni kukoma kushinikiza swala hilo kwa kigezo cha kuwasilisha misaada Kenya na Afrika kwa ujumla. Wanasema mambo ni matatu kwa wale majaji watatu: wabatilishe uamuzi, wajiuzulu, ama ondolewe ofisini. Wanapinga kabisa ndoa za jinsia moja. Majibu kitao, runinga ya K24 Nairobi.